Ndiyo, hamjambo, karibuni kwa Kiswahili with Abdul Karim. Jina langu ni Abdul Karim na leo tuna mgeni kutoka Urusi, kutoka Uturuki, katika jiji la Istanbul, Ayşe. Karibu sana Ayşe, unaweza kujitambulisha? Asante sana. Ndiyo, jina lako ni nani? Jina langu Ayşe. Ayşe. Ayşe, unatoka Uturuki. Unaweza kutuambia Uturuki iko vipi? Mimi ni mwalimu university. Aha, vizuri sana. Wewe unafundisha. Wewe ni mwalimu wa chuo kikuu. Ya, tunasema mhadhiri. Sema mhadhiri. Na? Mhadhiri, nitaandika hapa mhadhiri. Mihadhiri. Ya, mhadhiri, nitaandika hapa mhadhiri. Unaweza kuona mhadhiri, nimeandika mhadhiri, mwalimu wa chuo kikuu. Sawa, ndiyo, mhadhiri. Ndiyo, ndiyo, mhadhiri. Mhadhiri, same, mwalimu. Ya, mwalimu, same same, lakini yote ni mwalimu, lakini university tunasema lecturer. Lecturer, lecturer, na, kwa, ya, kwa Kiswahili, mhadhiri. Ndiyo, unafundisha nini katika chuo kikuu? Unafundisha nini katika chuo kikuu? Unafundisha nini? Unafundisha sijui. Nafundisha, ya, kwa mfano mimi ninafundisha Kiswahili, mimi ninafundisha Kiswahili. Wewe unafundisha nini katika university? Nafundisha Uturuki. Aha, unafundisha Kituruki, lugha ya Kituruki. Kituruki, sawa. Ah, nafundisha Uturuki. Unafundisha Kituruki, lugha. Ituruki. Language, lugha. Language, Uturuki. Yeah, sawa. Aha, yeah. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Unafundisha katika chuo kikuu gani? Which university? Chuo kikuu gani? Which university? Which university? Special university, yeah. Jina, Halich, yeah. University. Halich University. Yes. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Aha, ndiyo. Unaweza kutuambia, wewe unapenda kufanya nini? Kufanya, unapenda? Nini? Kufanya. Unapenda kufanya nini? Kwa mfano, mimi ninapenda kucheza voleboli au futiboli, mimi. Ndiyo. Wewe unapenda kufanya nini? Napenda travel. Travel. Kusafiri, vizuri. Safiri. Kusafiri. Yeah. Aha. Kusafiri. Unapenda kusafiri. Napenda kusafiri. Aha, vizuri sana, vizuri sana. Ulisafiri hivi karibuni wapi? Hivi karibuni wapi? Mimi nilienda Italy, France, Zanzibar, Kudus, Elatov. Aha, sawa. Kwa hivyo wewe unaweza kusema nilienda Italia, nilienda Zanzibar, nilienda Kurdi. Yeah. Halafu pia ulisema ulienda wapi? Kudus, unajua Kudus? Kudus, katika Palestina? Palestine. Ndio. Ndio, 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 ndio. Vizuri, Palestine. Vizuri sana, vizuri sana. Na pia umesema ulienda Zanzibar. Ah, Zanzibar nzuri sana. Napenda. Aha. Sana. Unapenda sana Zanzibar. Vizuri sana, vizuri sana. Yeah. Na
Ulifanya nini kule Zanzibar? Ulifanya Nini? nini? Ndio. Mimi ni volunteer. Aha. Volunteer, sijui Volunteer, Kiswahili volunteer. tunasema mtu wa kujitolea. Mtu Mtu kuletea. wa kujitolea. Mtu wa kujitolea. Mtu wa kujitolea. Kukutolea. Subiri, nitaandika Mtu mtu wa wa kujitolea. kujitolea. Sawa. Mimi ni Ndio, mtu wa kujitolea. Ndio. mtu wa kujitolea kusaidia, Kusaidia. Saidia help. help. Sawa. Ya, Kusaidia. ndio, mtu wa Mimi ni kujitolea mtu wa kusaidia. kujitolea na saidia. Kusaidia, Kusaidia. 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 Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Asante. Na Zanzibar ilikuwa vipi? Zanzibar ilikuwa vipi? Ilikuwa sijui. Ilikuwa Ilikuwa, yani, ilikuwa nzuri, ilikuwa mbaya, ilikuwa vipi? nzuri sana Nzuri sana. Aha, vizuri, vizuri. kwa Aha. sababu Zanzibar people Ndiyo. sijui unasaidia. No, Wanasaidia. wanasaidia and tabasumu every time. Ndiyo. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri Nzuri. sana. Kweli, kweli. Aha. What did you use vizuri or nzuri? Ya, nzuri, Especially, watu unasema vizuri. wazuri, sawa, watu wazuri, Sawa. vitu Vizuri. vizuri. Alafu Nzuri. tunasema nzuri, nchi nzuri, Zanzibar ni nzuri, Uturuki ni nzuri. Nzuri. Sawa. Vizuri. Ya, ndiyo, vizuri, vitu vizuri, sawa, things, vitu. Ndio, Ndiyo. asante. Na ya, je, ulipokuwa Zanzibar, ulitembelea au ulizuru sehemu gani? Repeat. Ulipokuwa Zanzibar, ulizuru wapi? Ulizuru wapi? Ulizuri. Ulizuru. Kwa mfano, mimi niko Nairobi, ninazuru sehemu tofauti. Ninazuru Makavazi. Makavazi ni museum. Makavazi, makumbusho. Makavazi is archives. Makumbusho is museum. Sawa. Pia hapa, asubiri, subiri. Yani, kuzuru. Sifahamu. Unajua kuzuru? Kuzuru. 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 Sijui. Ziaretetmek. Kuzuru. Ah, kuzuru. Ndiyo, Sawa. Ndio, ndiyo. kuzuru. Okay. Kuzuru. Sawa. Sawa. Wewe ulizuru wapi kule Zanzibar? Ndio. Ndiyo. Nazuru. Nazuru. Aha, ndiyo. Or ni lazuru. Ya, Lazuru. nilizuru. Ni lizuri. Aha, ndiyo. Ni lizuri Aha. Kizimkazi. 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 Aha, Sawa. ndiyo. Na Kizimkazi ilikuwa vipi? Ilikuwaje? Ilikuwa Kizimkazi. Ndiyo. Nzuri. Nzuri, aha. Kizimkazi. Ndiyo. Yani, ni nzuri, sawa. Yani, mbali na kuwa mhadhiri, mbali na kuwa mhadhiri, wewe
Unafanya kazi gani tena? Kazi. Kızım Kazi. Ninamaanisha wewe ni mhadhiri, sivyo? Mbali na kuwa mhadhiri, mbali na kuwa mhadhiri, unafanya kazi gani? Nafanya. Ndiyo, ndiyo. Nilifanya or nafanya? Ninafanya. Ninafanya. Ndiyo. Ninafanya impish. No, ninafanya kula. Kula. Kula, hapana. Eh, ninafanya. Ninasema? Ninapika chakula. Yes, ninapika chakula. Sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Au unaweza kusema mimi ni mpishi. Sawa, Mpishi. sawa. Sawa, sawa. Najua. Ndiyo, ndiyo, mpishi. Vizuri sana, vizuri sana. Na wewe unaweza kupika vyakula vya Tanzania? Nakula, yo, no. Napika, ninapika. Napika Uturuki and Kiswahili kula. Vizuri sana. Ninapika vyakula vya Kituruki na Vyakula all. Kituruki, vyakula vya Swahili, ki vyakula. ya ndiyo, ndiyo, Sawa. ndiyo. Vizuri sana, vizuri sana. Je, unaweza kupika ugali? Ya, najua, napika kwa sababu ugali Ndiyo, same ndiyo. Uturuki kula same jina abusta. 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 Ya, Kumbe abusta. Waturuki pia wanakula ugali. Sawa, ndio. Sawa, sawa, vizuri, Same. vizuri. Wait, let me read the comments here. Swahili Kingdom is saying hujambo. Sijambo, Koni, hujambo, vipi hali yako? Maungo, Mubita, nzuri sana, nzuri sana, vizuri sana. Ndiyo, ndiyo. Sawa. Na wewe umesema unatoka Uturuki, sawa. Ya, Mimi natoka ninatoka Uturuki. Uturuki, vizuri. Mimi Uturuki. ninatoka Kenya. Najua. Vizuri, vizuri, vizuri. Nairobi kwa different. Nairobi. Ninaishi Nairobi. Ninaishi Nairobi. Ninaishi Nairobi. Unatoka Nairobi. Ndiyo, Ndio. ninatoka Nairobi. Sawa. Ndiyo, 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 ndiyo. Sawa, there is another comment here. Maria. Maria, hamjambo. Hatujambo, Maria, hatujambo. Sawa. Unamjua Maria? Unamjua Maria? Sawa. Sijui Maria. Tulizungumza naye hapa juzi. Sawa. Juzi. Ndiyo, ndiyo. Sawa. Uturuki iko vipi? Iko vipi? Where is Turkey? Iko vipi? Yani nasil iko vipi? Nasil. Iko vipi? Same vipi? Vipi Uturuki or iko vipi Uturuki? Same. Uturuki. Sawa. Uturuki iko vipi? Iko vipi Uturuki? Iko sawa. Ndiyo. Uturuki sasa nzuri Nzuri. baridi. Kuna baridi. Hamna shida. Sawa. But some we have some economics problem, maybe you know. Ndiyo, ndiyo, Some economics ninajua. problem. All world. Poleni, poleni sana, poleni sana. Asante. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Let me nisome arafa za Swahili Kingdom. Anasema hali yangu ni shwari, asante. Ninamtazama na kumsikiliza mwanafunzi wa leo, yuko sawa, kongole. Na kushukuru sana na kukupongeza.
Ndiyo. Sawa. Sikiliza. Here. Ya, sikiliza. To listen. Kusikiliza. Sikia, to hear. Sikia. Yes, a lot of, I heard a lot of umesikia, nasikia. Zanzibar people used a lot of umesikia. Ndiyo. Sawa. Kwa hivyo, wewe umesema, sasa hivi Uturuki kuna baridi. Sivyo. Sawa. Uturuki kuna baridi. Ndiyo. Ya, ndiyo. Na je, kuna theluji? Theluji. Ya, theluji ni snow, theluji. Snow, no. Not yet. Bado. Sawa. Bado. Natumai. Sawa. Hapa Kenya, sasa hivi Nairobi, kuna baridi kidogo. Kuna baridi kidogo. Sasa Kenya winter or spring? Ndiyo, Kenya hatuna misimu mingi. Tuna misimu miwili tu. Misimu miwili, yeah. Yeah. Kuna msimu wa kiangazi, sawa, na msimu wa mvua. Yani, yeah, sehemu nyingi za Kenya kuna misimu miwili, lakini sehemu chache zina misimu minne. Sawa? Ndiyo, lakini hapa sasa hivi ni kuna mvua kidogo. Ya, ndiyo. Yani ni tofauti. Sawa, Maria kutoka Urusi anasema huku ni baridi kali na theluji nyingi. Huko kweli Urusi ni baridi sana. Urusi baridi sana. Sawa. Ndiyo. Na sawa. Na una Italia ilikuwa vipi? Ulienda Italia? Italia nzuri. Kwa sababu Italia and clean. No, safi. Safi ndio. Ya, ndio. Safi. Aha, sawa. Safi and ndiyo. Historical place. I don't know historical. Makumbusho. Ndiyo. Aha. Makumbusho and Italian kula nzuri. Unajua pizza? Ya, ndiyo, ninajua. Ninajua pizza. Aha. Yeah. Tamu sana. Aha, vizuri. Mimi ninapenda pizza. Ya, siku ya Jumanne kuna punguzo kwa bei ya pizza. Punguzo sijui. Ya, indirim discount. Discount, punguzo. Ya, punguzo. Jumanne. Ya, siku ya Jumanne. Ukinunua pizza moja, unapewa mbili. Oh. Yani unanunua moja, halafu unaongezewa, zinakuwa mbili. Ya, na unakunywa na soda. Maria anasema, nitakula pizza leo. Oh, hongera. Oh, hongera sana Maria. Ninatamani kuwa, ningekuwa wewe sasa hivi wakati wa kula pizza. Unapenda cheese? Cheese. Ya, yeah, jibini. Unapenda? Mimi sipendi jibini. Lakini sipendi. Pizza. Ya, yeah, yani cheese. Ya, ndiyo. Yani ninapenda jibini iliyo yeyushwa. Yeyushwa? The melted one. The melted. Melted?
hamna shida iliyo yeyushwa ndiyo. Mimi sipendi jibini ile ingine, napenda iliyo yeyushwa kwenye pizza. Sawa. Kwa sababu African people sipendi cheese. Ya, ndiyo, hawapendi kabisa, hawapendi. Lakini sijui. Sipendi. Ya, ndiyo. Aha. Nitapika, nitafanya shawarma. Nitapika Maria, na nitafanya shawarma. Maybe, labda, Maria impish. Ya, Maria, je, wewe ni mpishi Maria? Andika tafadhali. Anajua pizza, anajua shawarma, anapika pizza. Ndiyo, Maria anapika pizza, anapika shawarma. Oh. Ah. Mm-hmm. Sawa. Ndiyo, na pia ulisema kuwa ulienda Palestina. Palestina, Kudzi. Sawa. Pale Kudzi. Kudzi. Ya, Kudzi ilikuwa vipi? Unajua Kudzi a special place for all Muslim. Aha, sawa. A special place. So Kudzi magic. And magic? Magic. Magic. Mrembo, mrembo no. Magic. Magic, sehemu ya miujiza. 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 Or you mean magical place? Magical, if magical place, just nice place, amazing place. Just say, sehemu ya kupendeza or sehemu nzuri. Ya kupendeza. Sehemu ya kupendeza is a nice sehemu place. Sehemu ya kupendeza. Aha, vizuri sana. Kudzi ni sehemu ya kupendeza. Vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Na watu wa Kudzi wako vipi? Watu? Watu wa Kudzi. Watu wa Kudzi. Watu wa? Ya, Kudzi. Je, ni karimu, ni wako vipi yani? Watu ambao wanaishi Kudzi. Ya, sifahamu. Samahani. Subiri. Ikiwa mimi ni Mkenya, mimi ninaishi Kenya hapa. Mimi ni mtu ambaye anaishi Kenya. Sawa? Ya. Na watu ambao wanaishi Kudzi. People who live in Kudzi. Sawa? Wako vipi? And when or which? When? How? Vipi, how? Vipi. How are they? Yani, Kudzi nin insandari? Nasil. Mashallah, uturuki mzuri, ha, mzuri. Asante. Mashallah. Yeah, ninazungumza kituruki, yeah. Mashallah. Asante. Yeah, watu wa Kudzi wako vipi? Ndiyo. Kudzi wako vipi? Kudzi wako. Yeah. Ndiyo, Kudzi ni wazuri, wako. Ni wazuri, ni wabaya, ni karimu. No, vizuri. When Kudzi people or Muslim people or when see Turkish people or Muslim people and amefurahi sana. Aha, sawa, vizuri sana. Maria anasema nini? Maria anasema hapa mimi ni mpenzi wa upishi, si mtaalamu. Maria yeye anapenda kupika. Lakini si mtaalamu. Mtaalamu, yani si mpishi. Yeah, lakini yeye anapenda kupika. Nimefahamu. Mashallah, Maria. Vizuri sana. Hongera Maria. Hongera. Pia atajitahidi, atakuwa mpishi mzuri.
Repeat. Atakuwa mpishi mzuri. Atakuwa mpishi mzuri. Ya, Maria. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Je, leo wewe ulifanya nini? Leo ulifanya nini? Nilienda rafiki yangu. Ndiyo. Rafiki yangu. Together. Pamoja. Pamoja. Watakula. Watakula. Tutakula. Tutakula. Samahani. Tutakula. Chapati. Tutakula mchuzi. Mchuzi. And say. Sorry. Yes. Mchuzi. Mchicha. Spinach. Ah, mchicha. Mchicha. Spinach. Mchicha. Spinach. Aha, sawa. Vizuri sana. Mimi ninapenda pia kula chapati. Ninapenda chapati sana. Unajua kupika chapati? Ndio. Oh. Bila shaka. Mimi ninajua kupika chapati. Oh, jana nilikula chapati. Really? And breakfast? Jana jioni. Sawa. Jioni. Ndio. I think breakfast chapati. Swahili chai. Only chai. Breakfast. Chai. Yeah, ndio. Chai, mkate, chai, kwa mandazi. No. Especially Zanzibar people wanasema and breakfast and chai. For example, ndiyo. Rafiki yangu sema, Chef Aisha, unataka chai. Chai, ndiyo, say breakfast. Ndiyo. Yes. Chai, and together chapati or mandazi. Mandazi. Normally, breakfast we call kiamshakinywa, but many people, kiamshakinywa, but you know, many people, they drink kiamsha. Kiamsha kinywa. Yeah, breakfast. So many people they drink tea for breakfast. So the tea is general. So we just say, when you want to say, have you taken breakfast? We just say, umepata chai or umekunywa chai. Short. Do you want breakfast? Unataka chai? Yeah. Unataka chai, yeah. And wanasema short chai. Yeah, ndiyo, kweli. Sawa. Asante mwalimu. Yeah, vizuri sana, asante sana. Nimefurahia. Nimefurahi sana. Na mimi pia. Vizuri sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Asante sana. Yeah, tutarudia tena siku nyingine, sawa? Inshallah. Natumai. Aha, vizuri sana. Sawa. Huyu ni nani? Anasema mashallah, sawa. Vizuri sana Ahmed. Ni Ahmed kweli? Yaani siwezi kusoma Kiarabu. Ali, vizuri sana Ali. Ali. Sawa. Vizuri sana Ali, asante sana. Okay, asante sana watu wote kwa kujiunga na sisi. Aisha anazungumza Kiswahili. Vizuri. Hongera sana Aisha. Asante. Tutaonana inshallah. Tutaonana baadaye. Kwa heri. Asante. Kwa heri. Kwa heri.